Hii ni Fumo 255, tukikuletea dondoo za habari za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255, na kubwa tunakuletea yale yanayojiri na kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na yanayozungumzwa zaidi katika michezo na burudani. Na hapa yote utayapata, kama hujayapata kwa kina, taarifa utazipata kwa kina na za uhakika kabisa bila mashaka yoyote, na tunakupa taarifa zilizokuwa za ndani kabisa na kukutoa wasiwasi. Ni taarifa inayotrend hivi sasa ni kuhusiana na Stefan Aziz Ki, mmoja kati ya wachezaji waliofanya makubwa katika msimu uliomalizika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mchezaji aliyeimbwa kwamba alikuwa anahitajika na Mamelodi Sundowns na baadhi ya klabu kubwa barani Afrika, hasa katika uwezo alioonyesha kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na jezi ya Young Africans, timu ya wananchi hawa. Taarifa nyingi zilizungumzwa hapo kabla dirisha alijafunguliwa la usajili, na akihusishwa na timu kadha wa kadha nje ya taifa hili. Lakini baadaye wenyewe wakasema kwamba watamaliza kila kitu na Aziz Ki, na unakumbuka mara mwisho hata mmoja kati ya wasanii wakubwa wa Tanzania Harmonize aliwahi kumuuliza Stefan Aziz Ki, je, utaendelea kubaki ndani ya Young Africans? Na jibu alilijibu pale pale Stefan Aziz Ki. Na hata aliwahi kuulizwa na engineer Heri Saidi kuhusiana na hilo, akiombwa aendelee kubaki Young Africans wakati huo ambapo tetesi zilikuwa nyingi kulikweli. Na hivi sasa kama sakata lilikufa hivi, taarifa za ghafla tu zikaenea mitandaoni baada ya rais wa Young Africans kusema Aziz Ki bado hajasaini mkataba na Young Africans, taarifa ambazo zilizua gumzo mitandaoni na kila kitu kikabadilika ghafla. Watu wakaanza kuzungumzia mambo, wakaacha kuzungumzia mambo mengine, wakaanza kuzungumzia usajili huu, na watu wakiamini kwamba pengine Stefan Aziz Ki baada ya kandarasi yake kumalizika huenda akatimkia Simba Sports Club. Wenyewe wanakuambia ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga, wakifananisha kama vile Clatous Chota Chama alivyohamia Young Africans, basi wakiamini Stefan Ki Aziz atahamia Simba. Taarifa za uhakika ni hizi ninazokupa, ni kuwa mchezaji huyo wa Young Africans Stefan Aziz Ki ni mali ya wananchi. Ondoa shaka wewe shabiki wa Young Africans, tayari alishasaini kandarasi na Young Africans. Na katika hilo unaweza kufuatilia hata katika mahojiano yake kadha wa kadha, aliwahi kuulizwa na narudia tena na Harmonize kwamba je, umekubali kuendelea kuitumikia Young Africans? Akasema ndio, nimeridhia na nimekubali kuitumikia jezi hii ya Young Africans, njano na kijani. Lakini pia akiwa na engineer Heri Saidi aliwahi kutakiwa kuendelea kusalia Young Africans, na akakiri kwamba ataendelea kusalia Young Africans. Na bila shaka yoyote tetesi zilizo zungumzwa hivi sasa kwamba huenda akatimkia Simba Sports Club si za kweli, na taarifa za uhakika nakupa ni kwamba Stefan Aziz Ki bado ni mali ya Young Africans, kwa sababu tayari alishasaini mkataba na Young Africans, mkataba mpya. Hii ni taarifa ya ndani kabisa ambazo ninazo, na nakupa tu wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Fumo 255 uweze kufahamu kwamba nini kinaendelea, hivi inakuwaje, inakuwaje, ni hivyo tu. Na kwa upande wa Simba, wao walichobakiza ni kumsajili Elie Mpanzu, mchezaji ambaye wanaamini huenda akachukua nafasi ya mchezaji wa aliyekuwa ameondoka Saidon Tibazonki za Simba Sports Club. Huyo ndo mchezaji pekee tumaini la Simba ambalo limebaki kwa wachezaji wa nje, lakini nje ya huyo hakuna mchezaji mwingine ambaye Simba huenda wakamsajili hivi sasa. Na kwa huyu mchezaji Stefan Aziz Ki ni mali ya Young Africans, kinachofanyika hivi sasa ni propaganda kuhakikisha kwamba dirisha linaendelea kuzungumzwa hili la usajili. Dirisha halipoi, kwa maana kila siku watu wao na kitu cha kuzungumza. Na labda kama na mtazama engineer Harrisi tofauti, ninachokiona mimi huyu mwamba ni muwazi sana, hafichi maneno. Ikiwa ni nyeupe atakwambia ni nyeupe, na ikiwa ni nyeusi atakwambia ni nyeusi. Engineer ameweka wazi tu kupitia hilo, lakini ukweli ni kuwa tayari huyu mwamba ni mali ya Young Africans. Na nakwambia tu mtazamaji wa Fumo 255, kama ulikuwa unafuatilia hili, ondoa shaka. Kama wewe ni mwananchi, ondoa shaka. Kama wewe ni Simba Sports Club, usikubali kuendana na upepo huu ya propaganda hii. Ondoa shaka,
wote mashabiki wa Simba na Yanga ondoe shaka katika hili. Bado huyu ni mwananchi na ataendelea kusalia kwa mwananchi. Klabu ya Simba mchezaji ambaye wanayemwangalia hivi sasa ni Elie Mpanzu, ambaye pengine dili pekee ambalo lilobaki la mchezaji wa nje ni huyo tu pekee. Basi usisahau kusubscribe Fumo 255, lakini Instagram tunapatikana pia kunako huko Instagram kama Fumo 255, Facebook Fumo 255, Twitter tunapatikana pia kwa jina hilo hilo la Fumo 255. Kote huko tunapatikana, dondoo mbalimbali za michezo, burudani na za uhakika na za kina kabisa huwa unazipata hapa. Zinazo trend mjini huko utazikuta hapa, tayari tumekuwekea na tunakuletea katika uhalisia na uhakika, ambapo hatukuachi na hata chembe ya wasiwasi, ili uone uhakika kabisa na kile ambacho unakisikia huko mjini mitandaoni.